Leo kwenye kipengele chetu cha legend ama nguli, tutamwangazia mwamba, mtaalamu, maestro, the world class player, legend of all time, na fundi mshambuliaji wa kandanda, Cameroon Samuel Eto'o Fils, mwenye umri wa miaka 40, ambaye alizaliwa tarehe 10 ya mwezi Machi ya mwaka 1981 huko Douala nchini Cameroon. Hii ni legend ya AckySportGazette inayekualika hapa mwana michezo mwenzangu, ni mimi Aucland Mudu. Samuel Eto'o alijipatia umaarufu mkubwa kwa namna yake ya ushambuliaji na ufungaji wake wa magoli, akitajwa kama moja ya washambuliaji bora kuwahi kutokea ulimwenguni. Eto'o, ambaye kwa sasa ni mheshimiwa rais wa shirikisho la soka nchini kwao Cameroon, alishinda kiti hicho hivi karibuni, na huku akianza kazi rasmi tarehe 11 ya mwezi Disemba mwaka huu. Anahesabika kama mchezaji na mshambuliaji bora wa muda wote barani Afrika, akiwa na historia ya kubeba tuzo 4 za mchezaji bora wa Afrika ule mwaka 2003, 2004, 2005 na hata 2010. Nyota huyu mshambuliaji wa soka mwenye kasi, nguvu na sifa kubwa ya uongozi, kabla ya kustafu kwake soka mwaka 2019 akiwa na Qatar Sports Club, aliwahi kuwa nahodha wa soka uwanjani na pia hata sifa ya kocha mchezaji. Baadaye alipokuwa na klabu ya Antalyaspor na sasa akiwa kama rais wa soka, utakubaliana nami juu ya sifa yake kubwa ya uongozi. Alifanikiwa kuvichezea vilabu zaidi ya 14 vikiwemo Kaji Sports Academy, Real Madrid, Legends, Espanyol, Mallorca, FC Barcelona, Inter de Milan, Anzi Magakala, Chelsea, Everton, Sampdoria, Antalyaspor, Konyaspor na hata Qatar Sports Club, akicheza zaidi ya michezo 587 na kufunga magoli zaidi ya 293, na hata upande wa timu ya taifa alifanikiwa kucheza michezo zaidi ya 124 na magoli yake zaidi ya 57. Samuel Eto'o aliwahi kubeba taji la Africa Cup of Nations akiwa na Cameroon mwaka 2000 na mwaka 2002, na baadaye mwaka 2008 waliweza kufungwa katika finali hizo na hata kupoteza pia kwenye finali ya FIFA Confederation Cup ya mwaka 2003. Mfungaji huyu wa muda wote ana rekodi nzuri ya kubeba mataji makubwa ulimwenguni, ikiwemo UEFA Champions League akiwa na klabu ya Barcelona pamoja na klabu ya Inter de Milan, pamoja na mataji mengine makubwa ya ligi alizowahi kuzichezea na vikombe vingine vingi, pamoja na tuzo zake nyingi binafsi alizowahi kushinda na kutunukiwa, ikiwemo ile tuzo ya FIFA World Player of the Year ya mwaka 2005. Tukisema tuzungumze juu ya mataji yake ama vikombe ambavyo aliwahi kuvibeba akiwa na vilabu hivyo, ni vingi na hatuwezi kumaliza. Leo tuishie hapa kwenye Jumamosi ya legend ndani ya AckySportGazette. Hayo machache ya kumhusu legend wetu wa leo, Samuel Eto'o. Nimekuandalia mimi Aucland Mudu. Mwana michezo mwenzangu, usiache kusubscribe katika channel yetu hii ya Aucland Mudu ili uendelee kupata burudani zote za soka. Lakini pia usiache kutufollow kule Instagram at Aucland Mudu _. Hadi wakati mwingine, tukutane tena kwenye Jumamosi nyingine ya legend ndani ya AckySportGazette. Mimi ni Aucland Mudu, niseme asante na kwaheri.